Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado uja subscribe, unaomba bonyeza alama ya subscribe, kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa nataka nikakuletee msimamo wa ligi kuu NBC Premier League baada ya mzunguko wa 30 kumalizika siku ya leo, ikiwa ni mechi za mwisho za ligi msimu huu. Na sasa rasmi ligi kuu msimu 2023-2024 imetamatika siku ya leo. Leo kulipigwa michezo 8 katika viwanja 8 tofauti, na mechi hizo zote zimekamilika na hivyo kufanya msimamo wa ligi kuonekana kama ifuatavyo. Nambari moja yupo Young African Sport Club ambaye amemaliza michezo yake yote 30 akiwa ameshinda michezo 26, akiwa amedraw michezo miwili, amepoteza michezo miwili, akiwa amefunga magoli 71, akiwa amefungwa magoli 14. Kwa hiyo goal difference alionayo ni ya magoli 57 na pointi alizomaliza nazo ni pointi 80. Tukienda katika nafasi ya pili, yuko Azam Football Club ambaye amecheza michezo 30, ameshinda michezo 21, amedraw michezo 6, amepoteza michezo 3, jumla ya magoli aliyefunga ni 63, jumla ya magoli aliyofungwa ni 21, hivyo anayo goal difference ya magoli 42, na amejikusanyia pointi 69. Nambari tatu yuko Simba Sport Club ambaye naye amecheza michezo 30, ameshinda michezo 21, amedraw michezo 6, amefungwa michezo 3, akiwa amefunga magoli 59 na kufungwa magoli 25 kumfanya kuwa na goal difference ya magoli 34, huku akiwa amejikusanyia pointi 69. Nambari nne yupo Coastal Union Football Club ambaye naye amecheza michezo 30, akiwa ameshinda michezo 11, amedraw michezo 10, amefungwa michezo 9, akiwa amefunga magoli 22, na yeye akiwa amefungwa magoli 19, inapelekea kuwa na goal difference ya magoli 3, akiwa amejikusanyia pointi 43. Hiyo ndiyo top 4 ya msimu huu mara baada ya ligi kuu NBC Premier League kumalizika. Tukienda katika nafasi ya tano, yupo KMC ambaye amejikusanyia pointi 37. Nafasi ya sita yupo Namungo Football Club ambaye amejikusanyia pointi 36. Nafasi ya saba yuko Ihefu Sport Club ambaye amejikusanyia pointi 36. Nafasi ya nane yuko Mashujaa Football Club ambaye amejikusanyia pointi 35. Nafasi ya tisa yuko Tanzania Prison ambaye amejikusanyia pointi 34. Nafasi ya kumi yuko Kagera Sugar ambaye amejikusanyia pointi 34. Nafasi ya 11 yuko Singida Fountain Gate ambaye amejikusanyia pointi 33. Nafasi ya 12 yuko Dodoma Jiji ambaye amejikusanyia pointi 33. Katika nafasi ya 13 na nafasi ya 14, hawa watakwenda kucheza playoff ili kuweza kujihakikishia kama watabaki ligi kuu au watakwenda kushuka daraja. Katika nafasi hii ya 13 yuko JKT Tanzania ambaye amecheza michezo 30, amejikusanyia pointi 32. Na katika nafasi ya 14 yuko Tabora United ambaye amecheza michezo 30 na amejikusanyia pointi 27. Namba 13 na namba 14 ambaye ni JKT Tanzania pamoja na Tabora United watakwenda kucheza playoff kabla ya kujua kama watasalia katika ligi kuu au watashuka daraja. Walioshuka daraja moja kwa moja ni namba 15 na namba 16, ambapo namba 15 ni Geita Gold Football Club ambaye amecheza michezo 30 na kuweza kujikusanyia pointi 25. Mtibwa Sugar katika nafasi ya 16 akiwa amecheza michezo 30 na akiwa amejikusanyia pointi 21. Kwa mantiki hii ni kwamba Young African Sport Club pamoja na Azam Football Club watakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Simba Sport Club pamoja na Coastal Union Football Club watakwenda kuiwakilisha Tanzania
katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Pia vita ya mfungaji bora wa ligi kuu NBC Premier League imetamatika siku ya leo. Hii ni baada ya Aziz Ki kuweza kufunga magoli matatu na kumfanya kuwa na magoli 21, huku mpinzani wake wa karibu Feitoto akiweza kufunga bao moja na kumfanya kuwa na mabao 19. Hivyo mfungaji bora na atakayechukua tuzo ya kiatu atakuwa ni Stefan Aziz Ki. Hivyo tunaweza kusema kwamba msimu wa ligi kuu NBC Premier League 2023-2024 umetamatika rasmi leo, na ni wakati wa vilabu kurudi sokoni kwa ajili ya kutafuta wachezaji na kuweza kuboresha vikosi vyao ili kurekebisha pale walipokosea msimu huu. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.